Bwana. Nimesikia MC akishambulia Mokorino. Mpaka nimetoka nikiuliza kwani jina lake ni nani? Mimi pia ni Mokorino na yangu ni permanent. Nimesimama hapa kama chairman wa nyumba kumi. Mahali mko hapa. Nyumba zote mnaona hapa. Mimi ndio chairman wa hapa. Na siku hizi hatuhesabu nyumba kumi, tunahesabu street. Kwa hivyo, nakamilisha hii street mpaka ile barabara mnaingilia. Hapa hivi tulipo, ni sehemu tofauti na mahali wazazi wa John wanaishi. Maana hapa tunapaita kijiji cha Kikumari katika Ruiru sub-county, Kiambu County. Sehemu ile wazazi wa John wanatoka panaitwa Juja. Na kwa hivyo ni tofauti kidogo. Ukivuka mtu huko Juja sub-county, ukija huku ni Ruiru sub-county. Nawakaribisha sana katika sehemu hii, hata kama tuko katika huzuni, ujisikie uko katika mahali pa usalama, ujisikie uko na mahali shwari na mahali hakuna vituko. Kwa hivyo karibuni sana katika kijiji hiki. Niseme wazazi wa John tunajuana kwa muda mrefu. John mwenyewe sikumjua, lakini kwa wazazi wake tulijuana vizuri, na kwa hivyo mimi si mgeni sana katika mambo haya. Nawakaribisha tena katika sehemu hii. Niseme tunangojea chief wa Kalimoni na mzee wa kijiji wa pande hile, lakini nikasema nipewe nafasi pia kama nyumba kumi wa area hii ni Kumari, na niwape niwaambie kwa Mwalimu wa manu ni kukotoa redie kire joni kanare mremi rada milegia joni yote mwe mudu mwe kamona na guko nokoro ka shukuru ya kule magira. Kwa hivyo karibu tuambie mambo ya John kidogo na tutafurahia. Lakini zaidi nje ya darasa alikuwa anafanya mambo mema. Alipendeka na wanafunzi wale wengine. Alikuwa captain, alifanya mambo ambayo yalikuwa ya kuridhisha. Hakukosa kusaidia wanafunzi ambaye alikuwa katika hali ya chini. Hata kama yeye hakuwa na chochote, alikuwa anajitolea na kujulisha wale ambao wanahusika katika kuwasaidia wengine. John alikuwa anafanya hayo yote. Tulipopokea habari hizi, ingawa wengi wetu tumeshatoka Mangu High School, lakini bado tulikuwa tunawasiliana naye. Kwa hivyo watu wana huzuni na wameona kuwa kuna mtu ambaye ameondokea watu ambao wanahitaji usaidizi. Tulipokuwa tunazungumza, tunakumbuka wale ambao bado wangali Mangu High School na tunawasiliana nao walimu, wanasema wakati wote alipokuja lazima angefika pale shuleni. Mimi nilibahatika kufanya naye kazi
katika kuwasaidia wanafunzi ambao pengine wanataka kwenda nchi. Na tulikuwa katika WhatsApp group moja na wale ambao wako katika halmashauri au BOM ya shule. Na tulikuwa tunazungumza kwa kindani kuhusiana na kuwasaidia wanafunzi waende wapate nafasi kama ile ambayo alipata kule Japan. Juzi tu kabla corona haijashika kabisa, alikuwa ameshapanga wanafunzi 20 ambao watakwenda kusoma kwa ufadhili wa kila kitu. Hakusahau mama. Hakusahau hata kidogo, na alikuwa anashughulika. Alipokuja wakati wote kutembea, alikuwa anatutafuta. Alikuwa anahakikisha kuwa amefuata wale ambao walikuwa wanamjua alipokuwa kule mama. Kwa hivyo sisi tunaona huzuni. Tunaona kuwa mwanafunzi ambaye alijitolea, mtu ambaye alikuwa tayari kujitolea kwa ajili ya kumfaa mtu mwingine, ametuondokea. Kwa hivyo pokea familia, mke wake pamoja na watoto, wapokee rambirambi za watu wote wanaohusiana na Mangu High School ambao bado walikuwa wanashirikiana naye. Kuna mwalimu mmoja ambaye hakika alitaka kuja lakini alikuwa kule mochari asubuhi, ambaye kila wakati wakija walikuwa nakutana. Alikuwa ashaniambia kama miezi miwili iliyopita, tulizungumza kwa simu. Akaniambia kwa mwalimu, nimefungua mahali ambapo nataka akina mama waweze kurembeshwa. Nimekupa nafasi uende ukarembeshwe. Lakini sikuwa nimepata nafasi. Kwa hivyo tunajua ni roho, mtu roho safi kabisa. Tunawapa rambirambi zetu, Mungu awape faraja yake, iweze kuwa nanyi, muweze kuyapokea aliyokuja, ingawa kwa uchungu. Lakini tunajua kuwa John, hata akiwa mwanafunzi, alikuwa mtu wa kupendeza. Kwa hivyo Bwana awabariki sana, tunashukuru sana. Asante sana mwalimu Beg, muno. Asante sana, huyo mwalimu ndiye alikuwa anafunza John. Kwa hivyo yeye John wega. Pio. Wega. Kuna watu wanajiita Juja Farm Professionals. Maurimi, na gurufu yaku, mkisongea hapa na hapa na fasi, ili muweze kutuwabia njambo. From there, magi. Mwenyewe haridi na rupuru rugi. Juja Farm Professionals. Eni gige da hake mwadri ria. Juja Farm Professionals. Ayayayaya. Mori ni wasuru. Agabatikiri ho. Mwenyewa. Ya, ni dona, ni mokite. Mori ni nandule kuri ya muno. Awezi mzee sana. Patie microphone. Aneto ikarite huku muno na ajoni. Tumodo tonini. Koleto tukishamani na. Hii andea. Kaudu mego tuira, santini. Santeni sana. Shule huria huko, orago na huko, na pia walikuwa marafiki wa John sana. Kwa hivyo, we had something to say. Mwajua, koto inagire, wamu iria, tuvietere iria shiwa kia. Tunafanya hivyo tu, padri ya kingia, tukunea na hivyo gona, kudimila ine, koko, kwerehete. Mwajua, karibu. Thank you, MC.
Bonezo Pesiva. Kaimuko mire. Mwathani ya heo gosi. Bonezo, joyago kakone ukile naku. Mwathani ya heo gosi. Itagoroba tumonjiwa na jesune mwathani. Na juge wito nenyere. Kulea muga alituhura gati mia. Ateko. Aja, nek.
kundu kwe rorie tabarare rorie rorie utile mete utile ke no rorie atadwari wa muno nego agi tukagite muno ri ni riware moi horo wa cotton soil ri tukaga so muhuje itwa dia kinyaga takatika rorie uguo gari yake ma one mundu wa ngai igiturika kuguru muhuje aririkana kiona ni ndi mundu rume aririkana mundu rume ni arutire hulspana ajaki akigicenjia akijia gucenjia gari yake kuguru ahora boru tia kigaga hathi kira kuguru kura gwa spea agikira no muhunjia wakwa riria athire gwetha tuboru ti twake ni atwagire na atwaga ni arigirwo twathi naku ni ageririe gucarereria kwa bahati mzuri akiona ekugoithagia kaboru tiga kanyururuka ni uria thietukite akaingira mwetukaini koguo muhunjia ni aririe akiuga ui ngai wakwa undiganiirie niki magikiaranirie na ngai akiuria ukwenda atia ngwenda undumire tu mundu wa kundeithia uria ingihota kuthondeka ngari ino nyume haha thiĩ muhunjia ni akihoire muno gwitũ nituĩka rũthario agĩgĩka maita merĩ matatũ no akĩrĩkia kũinamũka ũguo ni onire mundu okĩte akiuga nĩma mahoya ma mundu wa ngai ni macokaga na ihenya kwĩ ngai rĩrĩa mundu ũcio amũkuhĩrĩirie ni aroririe akĩona hai mundu ũkĩte ũrĩa ndamuona titena mũtwe mwega nĩ ta mũgũrũki muhunjia akĩinama akĩũria ngai ĩkai ndai ndagwĩkia ũndeithie wandũmĩra mũgũrũki nake mũgũrũki agĩkuhĩrĩria tu kuhĩrĩria okire amwĩrĩte yeman muhunjia ĩ mwega muhunjia akĩmwĩra wetigana niwe kĩmwĩra ngeithia kĩmwarĩria kĩumaragia caka ta wanja ũguo muhunjia akĩmwĩra ngai wamũhoya kũrathime na mwathani nĩ ndiũĩ wanjĩkania atĩa mũgũrũki akĩmũria noguo wĩna thĩna muhunjia akĩmwĩra niĩ ndĩrona ndĩna guo ndĩrona ta ũngĩhota kũndeithia mũgũrũki akĩmwĩra ũranjĩra nĩkĩ ĩra thĩna waku nĩ ũrĩkũ muhunjia nĩ mang'ũrĩ akĩmwĩra ũratira ũkĩnjũria gũtarona ngari ĩtũrĩkie kũgũrũ na mbũrũti ici ciagwo haha mũtukainĩ ndirahota kũruta mũgũrũki amekire akĩmũria muhunjia mũndũ wa ngai amba ũrute kara akĩmwĩra ndũkangie we na no njige kare no thĩ ngũgũthe akĩmwĩra iga kara thĩ muhunjia akiuga ndikũiga nake mũgũrũki akĩmwĩra niĩ nawe wanjĩra ndĩ mũgũrũki niĩ tũkiuma haha ona korwo tũkauma rũciũ muhunjia ũkanjĩra niĩ nawe nĩũgakorwo mũgũrũki mũgũrũki muhunjia akĩmũrora akĩmũria tondũ ũrenda gwĩka atĩa amũririe muhunjia mbũrũti ciĩha tiha mwetũkainĩ kũgũrũ kwĩha kwĩhaha no kuoha tugĩ ĩ mũhunjia tanjĩra ngari yaku ĩna magũrũ maigana muhunjia nĩ arorire mũgũrũki ũguo akĩmũria we nĩ maũndũ marĩkũ ũranjĩra nĩ kũrĩ ndikwenda ũhoro wa ngoma icio wĩ nacio mũgũrũki akĩmwĩra ngari ĩna magũrũ maigana nĩ ha ũgũrũki wĩ hau ũtaratu magũrũ amũtarĩirie akĩmwĩra ĩna magũrũ mana akĩmwĩra na maheni ĩna magũrũ matatũ tondũ kũmwe nĩ gũtũrĩku muhunjia akĩmũria na we mũndũ ũyũ kweri ũkire gũthima kana nĩ atĩa akĩmwĩra ĩhĩ ngari ĩna magũrũ matatũ ĩ na thio ngari-inĩ kũgũrũ-inĩ ũndarĩre o kũgũrũ mau matatũ rĩ kwĩna mbũrũti cigana muhunjia na mang'ũrĩ make agĩũkĩra akĩmwĩra na ndũkandikithie mathabu ma wanu akĩmwĩra ndarĩra tu agĩtara kũgũrũ akĩmwĩra 1, 2, 3, 4 o kũgũrũ kwĩna inya anjĩra magũrũ magaina me ngari-inĩ nĩ matatũ na kũmũgwĩthĩ akĩmwĩra gĩkĩ ũguo ĩ mũndũ wa ngai ĩ woe hurispana ĩyo ũrute o kabũrũti kamwe kũgũrũ kamwe kamwe ũndehere amũrehire tũigana na ngiumaga nĩ tũkũigua nũ mũhunjia na nũ mwena ũcio ũngĩ amũrehire tũigana tũtatũ ĩmenya wahĩtithania wathiĩ mwena wa mũhunjia wauga wega wĩ mwena wao wa mũgũrũki amũrehire tũtatũ amũrehera amwĩrire atĩrĩrĩ oya mũndũ wa ngai oherera hau kĩoherera kĩmwĩre rĩu cokera rĩu tandarĩra yothe ĩna magũrũ maigana yarĩ na maigana mana akĩmwĩra rĩu tanjĩra o kũgũrũ kwĩna tũbũrũti tũigana tũigana mũndũ wa ngai akiuga ĩĩ nĩ maĩ na tũtatũ tamba ũrurumie ĩrurumia tathiĩ nĩ ĩrathiĩ cokaga nĩ ĩrathiĩ mũndũ wa ngai ndũgĩthiĩ ũkahunjĩria andũ mũhunjia rurumia ngari akinya harĩa rĩ kĩona ĩhĩ agĩcoka thutha
Tunggu akhirnya mau kumuita mau guruki, kumuita modu, kumura, kumuroro modu. Jangan ada yang tegak, kumuita mau guruki, ye. Kok gue ada hati ya, kumura ada si dia teriri. Rohani aja lebih jai, aja lah buku gue. Tapi gak ada tau, nina buku, utiul karagaru di yewika. Mau guruki ya mau kuhiri dia kemura. No gue di dewe. Wah gue udah tegak kumode ni, udah ada tau diri. Modulnya juga gak kau kena deh nado kiri, agak sedih no. Aku mula hey ayah nek gua, aku mula mau dia, aja lah teri, tuina beri, no mau guru. Mau dia mau lori, aku mula kau kerudu dia gari aja dia, adi, mau guru kini aja tiro kau, nah mau dia gari aja hujai giri, nah hujai giri, dia raga dore aku ramu tu nak kau, amu tay dia. Rumah orang aku nek guru tiri dia hujuk ya teri, family awa jauh. Kali aja ni dulu kuku guru. Atau nanti kagum kau jaga kan niko ada mau gali tu kita kagum nak kita kena nak kira kahari ya kugur butik kaya kuma nolu wa tidak kini raka boru butik kaya aku tidak tahu kau dia kau dah family si ku ani siapa dia de family amu dorit kita boru butik kaya kamu oh heran mahu ajoni hatu kau di nabe nak kiri kaboru titi biasa kan nak kiri kau mahu dayu kau mahu seragira. Komoragi anti kuhuana tiap kosawa, jadi tak boleh tiramu ikra. Tukar dia komu tayar dia mono, dia kuna boleh ti si gua temu itu kaine, atau si tiwo tihota, tiwo treka tuhota boleh nabe le naru bedo. No tuhota komu herera, tu boleh ti mono rite kamu itu boleh herera, mana aku si tu ku ah ku herera, ane komu tu mesti oleh kalau lagi tekan, mana aku tuju aje. Kau gua, family mu umur dia mono, tu gua dah tini ni, gua tini ni tu. Nego lain nene, no, mau dengit bagai. Ibu nak mora gaya aku je. Nabi oka okire wode, dengan okire wode. Kau guna jauh di kuhuru kau kena ka, kena tuara rapi dire. Tuara tuhure jauh itu dah nora, obuariho, no turioka. Nato kau kah ini dia agri dire. Ah, tuh esteri dia mau fea. Nego he, Emily, kau ini teramu nae. Kau jua, ah ini teramu. Ya gitu ini lo nak ya tu ini teruliku. Negeri nato ikan itu teri dia mufi ya, mufi agi kijau gua, noi gogona. Kalau kita ini tenemuno, tekrasiksi. Adalah mabat pada ramu, rujuk roti dah ukir roti merah lah. Nah, tapi bicara dia cakap ni dah kerja dia memu, bicara itu dia merah. Ini kau anda terkita. Mau dulu anjir. Mau dulu aku mau jual. Oh, kau ku? No, aku ku itu. Ina. I'm gonna make it.
Mwambia padri akija tutapea nafasi ya tuongoze katika misa na tujaribu tutii na tutaongozwa kikatoliki kwa guwewe vihaha kukutogulige gathoreki na hidariri hiyo doge guga tutufanga nwe mwene wakwa noko muhe gumuhe na minabe
siku ya leo tunakumbusha kwamba uko safarini. Hii safari ni yetu sisi zote. Na basi tunaipa ili tujitayarishe, kwani siku moja tutaagwa kama vile napomuaga huyu ndugu yetu. Na basi tuombe Mungu siku ya leo ili atupatie neema, atupatie hekima ya kujua kwamba tuko safarini. Na basi inapasa tujitayarishe. Masomo yetu ya leo yanatukumbusha ya kwamba napaswa tuwe na tumaini kwa Mungu. Kwani Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda, atumtumainia, tunapata zawadi wakati wa mwisho. Na basi siku ya leo hii familia inaomba, naombea moyo ama roho ya John, Mungu Mwenyezi apate kumweka mahali pazuri. Pia wanaombea familia, Mungu Mwenyezi apate kuwapatia ujasiri na nguvu ya kustahimili hayo ambayo yamewapata. Tuombee wale wote ambao ni wagonjwa na ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Naomba Mungu ili aendelee na kubariki nchi yetu, tukae na amani, upendo na tumaini. Naomba pia siku zote Mungu atusaidie sisi zote, tupate chakula, tupate makazi, na maisha yetu yawe maisha ambayo ni mema. Pia wanaombea watoto wote ili kila wakati watembee katika Bwana. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi. Mwenyezi atuhurumia, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako John Njoroge Mogai, uliyemhamisha hapa duniani, umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Inasonga mbele njini.
Somo katika waraka wa mtume Paulo kwa Warumi. Tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki. Lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu, tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia tujifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Neno la Mungu. Zaburi ya kuitikizana kwa maneno. Maneno ya kiitikio. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Mungu aliye hai. Kama haya ayoneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. Ee Mungu, kiitikio. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, kiitikio. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai. Na yakumbuka hayo, nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa siku kuu. Kiitikio. Nafsi yangu inamuonea Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai. Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Kiitikio. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, ee Mungu, Mungu wangu. Kiitikio. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kiitikio. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai. Simame kushangilia. Haleluya. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Haleluya. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano huo. Ipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali kumi waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wafumbafu wakamwambia mwenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatutosha sisi na nini. Fadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkanunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu akaja na wale wanawali wengine wakasema, bwana, bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui nini. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Injili ya bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako ee Kristo. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Ini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nakusanyika leo ili tusherekee siku ya mwisho ama ya kupumzisha ndugu yetu ambaye ameaga. Wakati tunapoenda katika mazishi, tunakumbushwa ya kwamba siku moja nasi tutakufa. Na basi tunakumbushwa kujitayarisha, kwa sababu hiyo siku ikija hatutajua itakuja lini. Na basi siku ya leo tumekuja mahali hapa ili tuunganike na familia ya mwenda zake, na tujiangalie sisi wenyewe, tujitafakari maisha yetu yako aje. Sababu huyu kaka yetu ameenda, nasi ambao tumeachwa, ni wakati wetu tutayarishe njia ambayo itatufikisha katika ufalme wa Mungu. Na basi tukiwa huku duniani, ni wakati wetu wa kulimia huo ufalme ambao Mungu anatutengenezea. Na mara nyingi tunashughulika na mambo mengi ya dunia ambayo yanatufanya tusiingie katika huo ufalme. Tunasahau vitu ambavyo ni vya msingi, tunasahau kwenda kanisani, tunasahau sakramenti ambazo kanisa inatupatia, tunasahau kutenda mambo ambayo ni mema, na basi tunakosa kuingia katika ufalme wa Mungu. Na basi siku ya leo ni changamoto kwetu sisi zote. Tujiulize, sisi huo wakati ukifika tutaenda kukaa na Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu? Basi leo tujitayarishe, kwa sababu Kristo yuaja, na wakati atakapokuja, basi hakutakuwa na maswali mengi ama hakutakuwa na majibu mengi. Ni kwamba wale ambao walitenda haki wataingia katika ufalme wa Mungu, na wale ambao hawakuitikia kutenda mambo ambayo yanapendeza Mungu, basi wataingia mahali pao, mahali ambapo ni pa moto. Masomo yetu ya leo yanatukumbusha ya kwamba kitu cha msingi kwetu kama Wakristo, tunapaswa tuwe na tumaini. Na maana tumaini letu liko kwa Bwana ambaye anatuokoa. Hatuwezi tukapata wokovu kwa kitu kingine. Hatuwezi tukapata wokovu kwa damu nyingine, isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Na wale ambao hawaamini Kristo, wale ambao wanatumaini kwa Kristo, wale ambao wanaenda mienendo ambayo si ya Kristo, basi au wanajitafutia maisha ambayo hayafai, maisha ya baadaye. Na basi somo la kwanza, Paulo anatukumbusha ya kwamba wakati wowote ambapo tunafuata amri za Mungu,
tunafuata maangizo ambayo tulipatiwa, nayo ni maangizo ambayo yanatuletea uzima wa milele. Paulo kama tunavyomjua hakuwa mtu ambaye ni mwema sana katika jamii, lakini aliitikia kubadilika. We can still change. Tunapatiwa wakati, tunapatiwa nafasi ambayo tuko hai kubadilike. Sababu hata tuombe, hata tufanye nini, kama tushakufa na tukifa katika dhambi, basi maisha ya baadaye yanakuwa maisha ambayo ni mangumu. Na basi Paulo anatuambia kwamba tuwe na hiyo tumaini kwamba tunapofuata Kristo tunapata neema. Na unapofuata Kristo tunapata mwanzo mpya. Na huo mwanzo mpya ni kuingia katika ufalme, ufalme ambao unatuletea tumaini. Wakati mwingine tunakuwa watu ambao hawana mazao mema, tunakuwa watu ambao ni tasa. Tunakuwa tasa kiaje? Tunakuwa tasa na mambo ambayo yanatufanya tusifuate Kristo. Chuki. Kutotakia wale wengine mazuri. Kuongelelea wale wengine, kutukana wale wengine. Na basi tunajitafutia mambo ambayo hayana faida katika maisha yetu, na basi hatuwezi tukapata mazao ambayo ni mema. Lakini kwa ujio wa Kristo anapokuja katika maisha yetu, tunapata kuzaa matunda ambayo ni mema na tunaingia katika ufalme wake ambao anatuandalia. Na katika Injili tunaona Kristo anapatiana mfano wa wanawali 10 ambao watano walikuwa werevu na wale wengine walikuwa wapumbavu. Na tunaona hao ambao walikuwa werevu walitaisha taa zao, wakaweka mafuta vizuri, na basi wakangoja bwana harusi afike. Wale ambao walikuwa wajinga ama wapumbavu, wao waliendelea na starehe zao. Wengine walikuwa kaambi, wengine walikuwa wanaongea kama wengine wanaongea saa hii ibada ikiendelea. Yes, walikuwa wanafanya mambo kama hayo. Na basi wakati bwana harusi alipokuja, walijipata wako offside. You know, sometimes we are offside because we don't listen to what God wants in our life. Sometimes we are offside because we don't understand what is happening around us. Na ndo sababu injili inatuonyesha ya kwamba tusiwe kama hao wanawali watano wafumbavu. Walikuwa wajinga kabisa. Sababu wao wako starehe, wengine walikuwa saloon, sijui wapi. Wengine walikuwa wanajipodoa, wengine walikuwa sijui mshene mahali. Wale wengine wanajitayarisha. Sometimes we are like that. Sometimes instead ya kujitayarisha wakati tukiwa hai. Sasa tukiwa tukifa tunapatia watu wale wengine, wapatia wazazi wetu shida. Sasa tutaenda kuambia father ama pastor nini? Ndio, sinakuwa hivyo. Ama tutaenda kuambia, tutaenda kusema wapi sasa? Maana hakuna mahali tunatambulikana, sababu huo wakati wetu ambao tulipatiwa na Mungu hatukuutumia vizuri. Na basi somo la injili natuambia kwamba tuwe watu ambao wako na macho. It's not only macho ambao tuko nao, lakini tuone mbali, tusione hapa. Sababu neno la Mungu ama Kristo anatutayarisha kwamba tukimfuata, tukiweka taa zetu mafuta, tukijitayarisha vizuri, akija tutaingia bila shaka. Lakini kama hatutamfuata yeye ambaye anatuokoa, basi maisha yetu yatakuwa maisha ambayo hayapendezi. Basi tuombe Mungu siku ya leo. Napotafakari masomo ya leo, tumuombe ili atupatie neema, atupatie ujasiri, atupatie kuelewa kwamba atakuja wakati wowote. Leo ni huyu ndugu yetu ambaye ameaga. Kesho ni mimi ama wewe. Tujiulize, taa zetu zitakuwa zikiwaka akija? Zitakuwa na mafuta ya kutosha? Itakuwa na ndaambia mlekuwa naoka kitu ambacho tunawasha nao vizuri? Itakuwa iko ready? Ama tutaanza kuanguka huko tukitafuta na kuna ngiza? You know, sometimes shetani anatuvuta ili tuingie katika mahali pake ambapo ni ngiza. Na basi tunaingia, na tukiingia basi tunakuwa watu ambao hawajajitayarisha. Kwa hivyo somo la injili linatukumbusha ya kwamba kesheni. Tukesha tukifanya nini? Tukesha tukiomba, kwa sababu hatujui saa ama wakati ambapo Kristo atakuja. Basi tuombee wana familia, hasa mama na baba na wale ambao ni wa hii familia, ili Mungu Mwenyezi apate kuwapatia neema, awapatie ufariki ambao unatoka kwake. Tuombee kanisa, tuombee jamii kwa jumla, kwa sababu huyu ambaye ameaga alikuwa kati ya jamii ya hapa. Na basi tuombe siku zote ili Mungu atupatie ujasiri, ili tupate kufuata amri zake ambazo zinatuletea tumaini. Tumuombe atupatie nguvu ya kujitayarisha, sababu akija
basi wale ambao watakuwa wamejitayarisha wataenda naye. Tumuombee hii familia, familia yake, ili Mungu Mwenyezi apate kuonekania na mzigo huu ambao ni mzito, ama wakati ambao ni mzito kwao, Mungu aende akapatie rehema na neema ambazo zinatoka kwake. Nasi ambao tumeachwa siku ya leo, tukienda nyumbani tujiulize, sisi tumejitayarisha? Hiyo ndio itakuwa swali ambao ni kuu. Taa zetu zimewaka? Hiyo ndio itakuwa swali ya siku ya leo. Na kwamba tukienda tujitayarishe, sababu tuko safarini kila mmoja wetu. Hakuna mwenye atabaki huku duniani. Sisi zote tutapitia wapi? Tutapitia pale. Hiyo ndio njia. Na basi kama hatujajitayarisha, basi hakuna mahali tutaepa. We have to die. And now we are called to prepare ourselves so that when time comes, when Christ comes, we go with him. If we don't prepare ourselves, then it is something else now. It will be a problem to ourselves. So tuombe Mungu basi ili siku zote awe nasi. Atupatie ujasiri. Ujasiri wa kujipanga. Ili akija twende na yeye katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba sisi zote tusimame kwa sala za waamini. Tumuombe huyu ndugu yetu John kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tukuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba. Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekufa kalamu ya mwili na damu yako. Twakuomba utusikie. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wafikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Twakuomba utusikie. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Twakuomba utusikie. Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waumini wote, uzijalie roho za marehemu waondolewe na dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ni wakati wa sadaka. Thank you.
Ndugu zangu na jamaa mlio hapa, naomba sana tushirikiane kumuombea huyu jamaa yetu John Njoroge Mungai aliyeaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake walio mtangulia, na asitakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tumombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristu utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyetayarisha makao yetu mpya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako John Njoroge Mungai. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza. Uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Tujalie sisi zote tuliokutanika hapa, tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote ugutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, Ee Bwana tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu. Tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Ngojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, "Awaacheni amani na wapeni amani yangu." Sizitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Ijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amani ya Bwana iwe daima nani. Tutakiane amani. Tazameni huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo tufikishe kwenye uzima wa milele.